Leo nawaangushia stori moja ya hatari sana ya chalii mmoja wa mpira wa kikapu. Chalii alikuwa ndo kwanza anakanyaga uwanja wa basket kwa mara ya kwanza kabisa maishani mwake, lakini shabaha yake ni kama sniper ya kijeshi. Hata akiwa umbali wa mita 20, alikuwa anadumbukiza mpira straight ndani ya tenga bila wasiwasi wowote. Kuona hicho kiwango, vilabu vikubwa vikaanza kumfukuzia vikitaka kumpiga pande la mkataba, lakini Chalii akatosa maofa yote. Kisa alitaka kujiunga na timu moja bwege sana ambayo haijawahi kushinda mechi hata moja msimu mzima. Lakini ili aingie kwenye hiyo timu, ilibidi kwanza ampige dingo kapteni wa timu hiyo. Machalii wengine wa timu walijua kumfunga huyo kapteni ni mission impossible, lakini Chalii wetu hakushtuka wala nini. Kapteni akamkodolea macho ya hatari, akaruka kidogo, kisha akaweka kopo juu kabisa ya tenga la mpira. Haya, mechi ikaanza. Chalii akapata nafasi ya kwanza, lakini shida ni kwamba alikuwa hajawahi kudribble mpira maishani mwake. Kapteni akaona hiyo ndo weakness yake, akamnyang'anya mpira chap, akaenda kudunk hatari, kisha akadaka lile kopo likidondoka kirahisi sana. Chalii akabaki amepigwa na butwaa, kumbe kapteni alikuwa mwamba wa ukweli. Raundi ya pili, Chalii akasogea nyuma kidogo, akavuta shuti la hatari kutoka katikati ya uwanja na mpira ukaenda direct ndani ya tenga. Uwanja mzima ukalipuka kwa furaha. Mechi ikaishia hapo hapo kwa sababu Chalii alikuwa amewin na akachukuliwa kwenye timu rasmi. Sasa mechi ya kwanza kabisa, kapteni akamweka Chalii bench, akamwambia sikiliza dogo, jifunze kwanza kwa kucheki wenzako wanavyopiga. Mchezo ukiendelea, kapteni alikuwa anapiga spana za hatari, lakini timu nzima ilikuwa mbovu kinoma. Kapteni kuona mambo magumu, ikabidi amwike Chalii aingie pitch, lakini kuingia tu, Chalii akaanza kupoteza mipira kijinga. Kila player alikuwa anamnyang'anya kirahisi na score za timu zikaanza kuporomoka. Hata alipopata nafasi ya kupiga shuti, badala ya mpira kuingia kwenye tenga, ukamtwanga mpiga picha. Chalii akashikwa na woga wa hatari, akawa hata hatamani kupiga tena. Lakini safari iliyofuata akajituliza akili. Mpira ulivyomfikia tu, akakimbia kutoka nje ya mstari wa pointi 3 na kuachia bonge la shuti. Mwanangu, mpira ukaingia direct kwenye tenga bila hata kugusa chuma. Stadium nzima ikalipuka kwa makofi na shangwe za hatari. Hilo shuti moja tu ndo likawapa ushindi wa kibabe. Baada ya ushindi, Chalii akakaza nia ya kujinoa zaidi. Usiku alikuwa anakimbizana na mabasi barabarani ili kujifunza kudribble. Mchana anaenda gym kuongeza spidi na muda wote wa ziada alikuwa anafanya mazoezi ya basket tu. Polepole uwezo wake wa kudribble ukawa kiwango cha juu sana. Lakini alijua ili awe mwamba wa ukweli lazima ajifunze na kudunk. Akaenda kumpigia magoti kapteni amfundishe kudunk, lakini kapteni akamtolea nje kavu. Akamwambia akaza misingi ya mchezo kwanza. Chalii hakupenda huo ushauri, akaamua kujifunza kudunk peke yake usiku. Akaanza kujaribu mastyle mbalimbali, lakini kuruka kule akapoteza balance na kwenda kujipiga direct kwenye taa ya darini. Baada ya muda mfupi ligi ikaanza. Kuingia tu kiwanjani, maplayer wa timu pinzani wakaanza kumzingua na kumfanya kituko, lakini Chalii hakusikia mtu. Mind yake yote ilikuwa kwenye game kwanza tu. Chalii akaruka juu angani na kumgawia mpira kapteni wake. Kapteni akaingiza bao la kwanza kwa bonge la dunk. Kisha Chalii akaachia shuti lingine kutoka katikati ya uwanja, mpira ukaingia straight kwenye tenga. Stadium mzima ikalipuka kwa shangwe. Chalii amebadilisha upepo wa mechi mzima. Baadaye akajaribu kudunk kutoka katikati ya uwanja, akawapiga chenga mabeki wote mmoja na kuiongoza timu yake kwenye ushindi wa kishindo. Kwa jitihada na ukazi wake, Chalii akawa star mkubwa aliyetamba zaidi kwenye ligi nzima.